vitakavyosaidia imani yako ifanye kazi ni pale utakapojua mbele za Mungu wewe unajulikanaje na Mungu anakuonaje. Kwanza itakupa kujiamini, pili itakupa kujijua ipasavyo, lakini tatu itakupa uhakika wa yale unayoyafanya kwa imani yako. Ukijua Mungu anavyokujua, hutakuwa mtumwa wa mtu wala hutakuwa mtumwa wa mali, ila utakuwa mtumwa wa kusudi la Mungu lililo ndani yako hapo. Lakini mara ya mwisho kabisa, unapojua jinsi Mungu anavyokujua, inakuwa rahisi kumshinda shetani na majaribu yake. Sikiliza, shetani alimwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, nisijudie nitakupa hivi vyote. Yesu akaangalia andiko linasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Sema sina hiyo kazi. Sina hiyo kazi. Lakini angalia kitu kingine. Shetani akamwambia hivi vyote nitakupa ukinisujudia. Yesu akaangalia majumba, magorofa, magari, kila kitu. Mbona hakuna funguo za mauti na kuzimu? Na yeye alikuja ili achukue zile. Na ndio maana siku alivuvuka alisema mamlaka yote nimepewa na funguo za mauti na kuzimu. Akasema wewe shetani, acha. Kama yeye mwana wa Mungu, jitupe huko chini. Maana imeandikwa sasa wewe sikiliza. Ukisema kama mimi ni mwana wa Mungu, na unamaanisha kama vile sio. Mimi ndio. Ukishajua nafasi ambayo Mungu amekuita, inakuwa rahisi. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza. Hili ni pendo la namna gani alilotupa Mungu? Sisi tunaitwa watoto. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu. Ukishakuwa unajua wewe ni nani mbele za Mungu, damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yako. Jambo la kwanza kwenye kichwa chako, sema kwamba kwa damu hii nilihesabiwa haki. Kwa damu hii mimi sio mtumwa wa mtu wala mtumwa wa mali, ni mtumwa wa Mungu. Kwa damu hii mimi ninashinda na zaidi ya kushinda. Kwa damu hii ninaitwa mtoto wa Mungu, na ndivyo nilivyo. Sio tu kwamba tunaitwa, ndivyo tulivyo.